Wanawake wanadharauliwa sana katika jamii. Hiyo tunaona ndio sababu hatujapata hizo hatimiliki. Why? Hii ndio kazi yangu hii. Mimi ndio niko naye, sio bibi. Mbona msikubali mko naye? Sababu hiyo title si ati ni yake, ni yetu. Lakini haina jina yake. Ni yetu lakini mimi ndio nimeweka. Napanda maharagwe na mahindi. Funga kuku na ng'ombe pia. Nafuna gunia 15. Naweka 5 ya kukula na nauza hiyo ingine imebaki. Nikiuza kuku napata pesa na mayai pia na maziwa. Kazi yangu ni kulima. Ile ukulima ya hii kidogo kidogo ya kujimudu mimi mwenyewe. Kama mwanaume, ile jukumu naweza sema ya kuleta maendeleo mashinani ni kujikaza kwa ile kazi ambao unafanya. Tukiungana vikundi, alafu serikali itusaidia na pesa, tunaweza jiendeleza. Kama hiyo kufunga kuku, tunaongezea na hiyo ng'ombe. Na kupata, wakitupatia pesa, tunapata mbolea pia ya kulima. Ndiyo, wanaweza leta tofauti. Sababu, hao, saa zingine naonanga wakiungana kwa vikundi, wanalete nini maendeleo. Wanalete maendeleo kwa njia ya ikiwa wameungana, wanaenda tuseme wanafomu kitu kama ile merry-go-round.